Unajipanga tu mdogo mdogo. Wanafunga ya nini? We are at Bliss Medical and they are throwing tear gas up. At who? You are throwing tear gas at who? Hapana tulikuwa kule nje. Ai. Wazee, kuja mwingie hapa ndani alafu mtoke mpiga gas. Hapa tu. Thank you.
tutakufuata. Dan ini Nico. Nico. Ha ha ha!